Kama walivyo wataalamu wa fani zingine zikiwemo uhandisi, ufamasia, sheria, udaktari ambao wanasimamiwa na vyombo mahususi, hatuna budi kuhakikisha wataalamu wa fani ya logistics na usafirishaji na nyie mnasimamiwa na chombo mahususi. Kwa kutambua hilo, wizara hii inayoongozwa na Profesa Makame Mbarawa inaendelea na zoezi la utungwaji wa sheria ya usimamizi wa wataalamu wa uchukuzi. Kwa minajili hiyo, kuanzishwa kwa TARTA kumeongeza ari na uelewa wa kutungwa kwa sheria hiyo. Niwakumbushe pia, hata pale sheria hii itakapokamilika na kuanzishwa kwa chombo cha namna hiyo, bado TARTA itaendelea kuhitajika kama chombo cha kulinda maslahi ya wataalamu husika. Hivi, natoa rai kwa uongozi wa TARTA kuendelea kufanya kazi kwa weledi na kukijenga chama chetu tunachokianzisha rasmi leo. Leo tunafungua ukurasa mpya wa TARTA katika historia ya wataalamu wa sekta ya uchukuzi. Hivyo napenda kusisitiza umuhimu wa uongozi wa TARTA kuzingatia mawanda ya chama na kuzingatia sheria na miongozo mingine ili kuepuka kuingiliana na majukumu ya taasisi zingine. Maana kuna wakati mtu unaweza kuanza kufanya kazi ukaanza kujiona ghafla wewe ndio peke yako unatakiwa kufanya hili jambo. Yaani wengine wote hawana maana, wanafanya majukumu yale, na lazima tuwe professional na tuwe specific kwenye maeneo ambayo ndio yanatuhusu. Ni vyema watu kukumbuka kwamba TARTA ina wigo mpana katika kusimamia maslahi ya wataalamu wa sekta ya uchukuzi ambayo kwa sasa imekuwa ikikua kwa kasi. Wote mnafahamu, kwa sasa uzalishaji wa wataalamu wa uchukuzi umeongezeka ambapo takribani wahitimu 3,000 wanamaliza masomo katika tasnia ya logistics na usafirishaji kila mwaka, na wataalamu zaidi ya 500,000 waliomaliza masomo wapo hapa nchini. Hivyo, kwa idadi hiyo, maana yake ni muhimu sana kuwa na chombo kinachoweka pamoja, kutumia na kuchota utaalamu wao kwa maslahi ya taifa letu. Kwa wataalamu wa uchukuzi hakujitokea kwa bahati mbaya. Serikali imefanya hivyo kutokana na lulu ya taifa letu ambao Mwenyezi Mungu ameitunuku kwa kutuweka kuwa lango kuu la nchi 8 zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Hapa tunarudisha darasani kidogo ili angalau niweze kuwapitisha. Ukichukua urefu wa eneo la bahari ambalo ni kilomita 1424, kwa sasa kuna bandari ya Dar es Salaam, kuna bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara. Bandari hizi zimeweza kuhudumia shehena zote zinazoenda nchi zinazopakana nazo. Kufanikisha matumizi ya bandari hizo, serikali imeanzisha shoroba 3 kwa kujenga barabara za kisasa. Shoroba hizo zinajumuisha ushoroba wa kati, ushoroba wa Dar es Salaam, Tanzam, ushoroba wa kusini na ushoroba wa kaskazini. Zote hizi hupitisha mizigo inayoingia kutoka katika bandari zetu kwenda nchi jirani kwa kutumia malori. Aidha, katika ushoroba wa kati kuna reli ya kati ambayo inaanzia mkoa wa Dar es Salaam hadi Kigoma na Mwanza. Kwa hapa nilikuwa najaribu kueleza mahusiano ya idadi ya wataalamu ambao serikali inawadahili kupitia vyuo mbalimbali na wanaohitimu dhidi ya potentiality ya nchi yetu ambayo Mungu ametujalia. Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki hatuna nchi ambayo imebarikiwa kama sisi. Chama kinataka kuendelea na mipango ya kufanya sherehe ya World Bicycle Day, ambapo kwa mwaka huu chama kitasaidia wanafunzi wa kike ambao wana tatizo la kukaa mbali na shule wanazosoma, na hivyo kujikuta wanapata changamoto ya muda wa kujisomea kuwa mdogo. Labda asubuhi anatumia saa 1:30 kwenda shule na saa 1:30 kurudi nyumbani, masaa 3 yanapotea. Kwa hiyo inampunguzia kidogo muda wa kujisomea. Alafu na changamoto nyingine ni ile ya kurubuniwa na vijana, haswa wale waendesha bodaboda. Kwa shughuli hii tutawaalika taasisi za umma na za binafsi na tutawaomba mshiriki kikamilifu. Ni swala ambalo linajenga kitu fulani kikubwa sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Ukimsomesha mama, umesomesha taifa. Ukimsomesha mama, zoezi hili tunalenga kuisaidia serikali ambayo imeboresha mazingira ya kusomea.
lakini wanafunzi wake hawana mazingira rafiki ya kuipata elimu kutokana na umbali wanaoishi kutoka shule hizo zilizoboreshwa. Maana yake hizo baisikeli 200 sio tu kipaumbele ni wakina mama, lakini vile vile vijana wanaume watakaobainika wana tatizo, labda wazazi wamefariki, hawana hela kuchukua bodaboda, wanakaa mbali na shule, nao watanufaika. Wanawake wengi sasa hivi madereva kusini, bado baada ya mimi kupata ajali hajatokea mwanamke kuja kurikava nafasi yangu. Mimi naomba atokee mwanamke arikave nafasi yangu. Hii taaluma naishi na ni ndoto yangu. Wallahi naipenda sana. Na nikija kuona yupo mwanamke akarikava nafasi yangu kwa mazingira yoyote, nitajitahidi hata kwa kidogo nilichonacho na mimi nimpe tuzo. Ninaipenda sana hii taaluma ya udereva, ndio maisha yangu na bado ninaiishi. Naibu Waziri, naomba uendelee kupigania tasnia hii, kutafuta mtetezi wa madereva ili kuweza kuondoa stress za madereva, kuepuka zile ajali. Dereva ana kazi ngumu sana na anapitia magumu sana. Atoke ofisini amekwazana na bosi wake, aje barabarani akutane na trafiki, aje kwenye basi, mfano basi, akutane na abiria wake, na walori akutane na bosi wa mzigo wake, aje kwa LATRA akutane na VTS, anakutana na mambo mengi. Nyumbani ameacha mume au mke, anakutana na stress zake, na yule ni mwanadamu pia, anakutana na mambo mengi. Linapotokea tatizo lijaribu kufuatiliwa, tatizo hili limesababishwa na nini, basi hakika madereva wahukumiwa kwa haki zao. Mimi naomba kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri, hili lifike mezani, madereva wathaminike, wapewe heshima zao, kulipwa kwa wakati, kulipwa kwa makubaliano, mikataba ya kazi, na matajiri kujiunga kwenye mifuko ya malipo ya wafanyakazi, mifuko ya fidia ya wafanyakazi.